Nilipata taarifa ya Abiudi baada ya kupigiwa na rafiki yake anayelala naye anaitwa Liberatus, kuniomba nimsaidie kumwangalia maana mama yake anajaribu kumpigia simu lakini hapokei. Ndipo nikatoka na kwenda kufungua mlango wake, nikakuta hali yake sio shwari. Ikabidi ni mtaarifu kiongozi wa hapa. Mara mwisho kumuona Abiudi ilikuwa ni jana. Mimi ilikuwa ni mchana, nilikuwa natoka. Huo muda natoka alikuwa anabishana na wenzake hapa wanacheka. Na mimi nikashiriki nao kucheka kidogo, tukaongea, nikaondoka nikawaacha hapa. Alikuwa anaosha vyombo kwenye likalo. Kama mwezi mmoja hivi nyuma hakuja chuo siku moja. Nilipomuuliza aliniambia kwamba kichwa kinamuuma sana. Na kama wiki mbili nyuma hivi aliniomba nimsindikize maabara hapo hivyo maeneo hapo hivyo Mauki. Tukaenda maabara akapima, akampa majibu, tukaenda pharmacy tukamchukulia dawa, basi akaendelea na dawa zake. Mnamo saa 9 nilipata taarifa kutoka kwa mwangalizi wa nyumba hii aitwaye John Justin Lumpelile kwamba kuna mwanafunzi katika nyumba yake hali yake si ya kawaida. Basi nikachukua hatua ya kufika mpaka eneo husika. Kwa kweli tulipomkuta tulikuta hali yake si nzuri, lakini sisi hatuna uthibitisho wa kusema mtu amefariki wala nini. Kwa hiyo tulichokifanya, mimi kama mwenyekiti nikapiga simu moja kwa moja kwa polisi. Bahati nzuri katika kata yetu ya Mazimbu tuna polisi kata, nikampigia polisi kata akataarifu polisi upande wa patrol, nao hawakuchukua ajizi, wakafika katika eneo la tukio. Niko tunathibitisha kuna tukio la namna hiyo kwamba mwanafunzi aitwaye Abiudi Richard Lowe, huyu ana miaka 22, ni mwanachuo chuo kikuu cha SUA mwaka wa pili kozi ya utalii. Yeye alikuwa amekufa kwa nyumba ambayo amepangisha. Yeye jana usiku ameshikwa na maradhi na kupata msaada akafariki asubuhi. Wenzake wamekwenda kumwangalia baada ya kupigiwa simu na mama yake akapokea. Wanaenda kumwangalia kukuta tayari alikuwa ameshafariki. Ni kweli kuna tukio la namna hiyo na maiti iko chumba cha maiti cha kusalia maiti kwa ajili ya taratibu zingine za mazishi.